Good evening. Thank you so much for tuning in to the Virtuous Woman Show. My name is Sheila Juma, and I hope you've had a great week. From wherever you're watching us from, we seek to inspire and educate and empower women across Kenya and across Africa. My name, like I said, is Sheila Juma, and today we have an amazing story lined up just for you. But before we get started, I'd like to ask you to please subscribe to our YouTube channel. Follow us on social media. We post quite a bit of content on there, so if you're subscribed, you won't miss any of our episodes. We'd also love to hear from you. We'd love to interact with you. So if you can let us know where you're watching us from, do you have any topic that you'd like for us to touch on? Do you have a story that you'd like for us to highlight on our show? So if you can go ahead and reach out at the Virtuous Woman Show across all the platforms, we'll be glad to hear from you. Go ahead and share this broadcast, ask a friend to watch with you, share it on your social media, tell someone that we are on. Don't get left alone. Have a great time with someone else as well. Today we are on set with Stella Chebet. She is here to tell us her story. So lean back, grab a cup of tea, grab a cup of coffee, and let us be blessed together. Karibu sana. Thank you so much. Thank you so much for coming. Amen. Before we get started, tell us your name and what you do. That's your camera right there. Thank you so much, Ila. My name is Stella Chebet, born again Christian. I come from Naivasha. Okay. Yeah. Born and raised in Naivasha? No, I was raised in Kitale. Wazazi walikuwa hapa Nakuru. Lanet Barracks. Okay. So I want us to history nataka utupeleke na mtaratara pole pole tu. Yeah. Tuko na wakati. Yeah. Okay. So ulizaliwa wapi? Nilizaliwa hapa Nakuru. Okay. Lanet Barracks. Na tukatoka tukaenda Kitale. Okay. Na wazazi. Na baba peke yake. Okay. Because wakati nilijielewa nilikuta ni mama wa kambo tunaye. Mama na baba walikuwa wameachana. Okay. Yeah. So tulienda pale Kitale. I have my younger sister, yeah, only two. But wakati tulifika pale, life ilikuwa mzito sana. So tuliingishwa shule. Na kwanza kuingia shule nilianza za wakati mahindi zinavunwa. Kuna yale ubakia ya ng'ombe. Hayo ndio nilikuwa ninaokota. Inaenda ninauza, tunaweza kukula na my sister. How old at this time? She's my younger one. She was born in 1984. Okay. Yeah. So kama hapa ni mwaka gani? Kwanzia nikikumbuka sana 97. Okay. Kwanzia 97 huko nyuma. So maisha iliendelea hivyo. Ikawa ni uchungu baada ya uchungu. Na katika hiyo kurokota mahindi nikisaidia my younger sister kwa sababu alikuwa na kitofu ambacho akisikia njaa inafura inamuuma. So ilinibidi nifanye hata vibarua za kulima ile mahindi. Nalimu nahesabiwa laini. Unalima hiyo mahindi ndio unaweza kupata riziki. We provide for my younger sister. So life iliendelea hivyo na ikafika mahali nikiwa 9 to 10 years, nikaanza kujielewa. And then in that house, bado nilikuwa narepiwa. A close, mtu wa karibu, mbaye nafaa kumheshimu. But nikisema ilikuwa ni vita. So ilinibidi tu ninaendelea na hiyo. Ulikuwa unaambia nani? Ulikuwa unasema ukaambia nani? Kile nilikuwa ninaambia tu mama mdogo, ninataka mama yangu. Okay. Nilitamani sana kuona mama yangu, maana sikumuona. Na nilitamani sana nimueleze haya mambo. Lakini katika hiyo hali nilikuwa nikisema yale ninapitia nataka tu mama yangu, nilikuwa ninapigwa. Na maisha iliendelea hivyo na nikipigwa na pigwa mpaka na dada yangu. So sometimes ilikuwa inabidi ninyamaze. Nisiseme kwa sababu nikisema inamalizia mpaka kwa my younger sister. So maisha iliendelea hivyo, uchungu baada ya uchungu. And one time nikaambia my sister, nitatoroka. Niende nikatafute mama yangu. Na wakati nitampata,
nitakuja nikuchukue. Lakini kabla hiyo bado sikuwa najua ta barabara because nilikuwa bado mchanga. So ilinibidi niendelee tu katika maisha ya kuvumilia pale kwenda kuchota maji ta young girl na chota drum nzima. You know drum inaenda mitungi tisa. The drum. So nilikuwa ninabeba ndio niweze ku protect my younger one asipitie the same thing. Mambo ya ngombe, mambo ya kumi, and it was too much. And one time, I don't know what happened, my mom, the stepmom sasa, ikawa tumetolewa huko, tumepelekwa kwa ndugu ya baba, mdogo. So kwenda huko tena nikarudishwa nyuma, masomo. So nikaendelea kusoma pale, na pale pia maisha ikawa ngumu. Lakini nikavumilia. Kati nilivumilia ndio niliona ni better nitoke niende nikatafute mama. Na juu nilikuwa najua Nakuru. But sijui maeneo nitakuja Nakuru niweze kutafuta mama yangu. So that night kulikuwa na mtu wa mapera. Nilichuna hizo mapera. Nikaweka kwa bag nikaenda nikauza shule. Sasa hiyo uko kama miaka ngapi? 12, 13 there. So nikaenda nikauza shule nikapata 80 bob. I didn't know about the money. So mimi nilijua hiyo imetosha fare. Nililala hiyo usiku kwa mahindi. Asubuhi saa 11 nikaenda stage ya Eldoret Express. Niliingia ndani na nikaketi. So the guy mwenye alikuwa analipisha hiyo matatu, hiyo Eldoret Express, alikuwa mkorino. So wakati alitisha pesa kufika kwangu, nilimtolea ile 80 shillings. Akaniuliza in Kikuyu, because wakati mamu na dad walikuwa na zozana, there's a time I remember tulikuwa tunafichwa Nyahururu. So Kikuyu kidogo nilikuwa nimeanza kuunderstand kitu kairetu, kitu nini nilikuwa ninaelewa. So wakati nilifika pale ule mkorino akaniuliza, kairetu unaenda wapi? Kwa sababu aliangalia nauli yangu haitoshi. Nikamwambia naenda Nakuru kutafuta mama yangu. Nimekuwa nikirepiwa na sijakuwa na mtu wa kuambia. So nataka tu nitafute mama yangu Nakuru. Nikimpata nimwambie haya mambo ambayo nimekuwa nikipitia. So aliniambia nitakubeba mpaka Nakuru. Alikuwa mkorimu. Alichukua hiyo 80 bob. Alichukua hiyo 80 bob. Na kanileta mpaka Nakuru. Nilikuwa nakumbuka section 58. But from there sijui Nakuru. So aliniweka hapo na akaniandikia namba ya simu. Akaniambia ndio watafute na ukiwakosa unipigie. Na wakati huo simu ilikuwa ni call box. Naweka zile coins kwa call box. Sikuwa najua kutumia the call box. So niliingia hii section 58 kabachia. Na nikatafuta kule dada ya mama alikuwa anaishi. Sikupata. Maana nyumba zinafanana. So nililemewa kwa sababu siku nililala kwa mahindi before nitoke Kitale. Kufika hapa mahali nilitembelea, nilianza kuona dimu. So sikujua mahali nilipotelea fahamu. Na hapo ndio nililala. Kumbe kuna nyanya alikuwa anapita kwenda kuona msichana wake. Alikuwa anajifungue, akaniona. Akanichukua, akanipeleka kwa msichana wake. So wakati alikuwa ananiuliza unaitwa nani? Kwa namwambia Tunja. Lakini fahamu naona giza, lakini namwambia Tunja. So alinipeleka pale ambapo sijui paka wa leo ni wapi. Nikapikiwa, nikakula and nika blackout. Tena. Yeah. So kesho yake ndio walinijua. Sasa kwanza kuniuliza majina, nimetoka wapi. So niliwaelezea the following morning na nikawaambia nilikuwa nimekuja kutafuta mama yangu. Na kujaribu kuwafafanulia kule dada ya mama alikuwa anaishi. Na nimefika hapo sikujua. Lakini kumbe huyo dada yake alikuwa anafahamu hiyo boma. Akaniambia mama, the auntie now, alikufa na accident.
the husband died na watoto wakatawanyika. So sikukuwa na other option. Akaniambia utakaa hapa mpaka tutafute watu wenyu tuweze kuwapata. So tuliendelea kukaa na mama na alikuwa mama mzuri sana. Wow. Mama mzuri sana, huwa naambia Mungu awakumbuke na awabariki. Huyu mama ni mwenye alipata kwa barabara ama kwa msichana? Sasa mwenye alinipata kwa barabara ni the mother to the daughter kwenye nilipeleka. The daughter's house. The daughter's house, yeah. So tulikaa pale na huyo mama, na kabla wiki ishe ikawa ameanza kuumwa. So akapelekwa Menengai. Sijui ile kazi ilikuwa nimezoea kufanya pale nyumbani, ilikuwa kazi nzito. So nilikuja na hiyo bidii kwa hii nyumba. So I took care of her. Nikawa alikuwa na mtoto mdogo kijana. So ikawa amepelekwa Menengai na shughulika vile mama akiwa mjamzito, akienda kujifungua unampikia uji. Normal tu, nikamshughulikia. Wow. Mpaka akaniambia you are still young. Ukae kwa nyumba na mtoto, kuna wenye watakuja kushughulika. Lakini juu tayari nilikuwa nimezoea maisha mzito na maisha ambayo kwa udogo wangu ilikuwa ni too much, but nimeizoea. Yeah. So nilimhudumia, na one time ikawa kumbe uncle, ndugu ya mama ni mmoja tu, alikuwa anapita hii section 58 akienda, I can't remember the name, but kutembelea wenzake, Canyon, I think something like that. Akaniona. So mimi nilikuwa najua watoto huwa wanaibiwa. Nikaona mtu vile ametuangalia anataka kutuiba, because nikitoka Menengai hospital nateremka tunakuja nyumbani kwa yule mama kwa miguu. So wakati nilirudi nilielezea mama, wakati tulikuwa tunarudi kuna mtu alituangalia sana na tukaogopa, so alinikataza kuenda huko tusiibiwe. Kumbe yule ilikuwa ni ndugu ya mama. Ndio akaenda akaambia mamangu, alikuwa anakaa Pirate Ram somewhere ya kotini opposite a servant's quarter. Akamwambia nimeona Stella Nakuru. So mamangu akamwambia Kitale na Nakuru ni mbali sana. So maybe umeona a different person. Sasa mimi niliendelea kukaa kwa nyumba na yule mtoto, hao wengine wahudumia yule msichana ambaye nilikuwa naye kwake. Hapo ndio alienda akaambia my mom. My mom akaambia stepsister. Kumbe wamekuwa kitu observe venye ninaingia ile boma ninaingia. Wamekuwa wakitufuata venye nimekuwa. Since that time your uncle alituona. Okay. Kumbe amekuwa akituona. Okay. Na mimi sijui. But mimi ile wakati niligundua mtu ameniangalia, na nimeambiwa watoto huwa wanaibiwa. So niliogopa na nikaelezea yule mwenye nyumba, si tukaambiwa. Na kumbe yule mjomba aliona kwenye tunaingia. So alienda akaambia the stepsister ya kwamba kuja nikuonyeshe kule Stella anaishi. Wacha tuchukue break hapo. Thank you. We'll be right back. Please don't go anywhere. Thank you. We'll be right back after this very short break with this very, very interesting story. For staying tuned, you're watching the Virtuous Woman Show, and today we have a story, a very captivating one at that. Her name is Stella Chebet, and she's telling us the story of her life, how she was raped at a young age, how she moved from Kitale to Nakuru with 80 shillings. Her story, as I'm listening, I'm really thinking about the goodness of God and how God orchestrates our lives. And so please sit back. If there's someone who's yet not watching, remind them that we are on. And yes, let's continue with this story. So, tulikuwa pale mjomba wako amefahamu penye unaishi. Yeah. Yes. So, wakati alileta my stepsister, aone kule ninaka. So, my stepsister alifika. Sikuwa nakumbuka jina, but likuwa nakumbuka meno yake. Nikuwa nikisema nikimuona ilikuwa brown kidogo, nitamjua. But the time she smiled, niliona ni my sister. So nikamkumbatia, nikamwambia nataka mama yangu. Akaniambia kuna shida nyumbani. So kile tunaonelea ufanye, tuendelee tu na kazi ya nyumba hapa. So I cried juu siyo ilinileta. Nilitaka kuja kuona mama nimwambie yale nimekuwa nikipitia. Lakini akaniambia hali yenye mama ako naye ni mbaya. Niendelee na kazi ya umaid tena kwa hiyo nyumba. So wale wenye nyumba pia wakaniongelesha, na juu walikuwa watu wazuri, nikaamua kukaa na wao.
I think venye aliona huko kuna kaona ni bora nikae hapa sababu maisha pale servants quarter hatungetoshea. So niliendelea na kazi pale until siku moja dada huyu mama pia dada ya huyu the girl kwenye nakaa kwake akakuja. Na alikuwa ni mtu ambaye anapenda outing. So akanitolea manguo siku moja asubuhi. Na wakati nilikuwa Kitale, babangu alikuwa akitoa nguo ya white. Uioshe na ikose kung'ara, alikuwa anatuchapa sana. So nilikuwa nikiona kitu yote ya white na kuwa na uoga. Sitaki kuiharibu anichape. So wakati nilimuelezea yule dada nikamwambia juu alikuwa amemwagia kinywaji na ilikuwa ime turn the white cloth. Wakati nilimwambia hizi nguo za white naogopa kufua, alinifukuza. Nilifukuza tayari kama mwenye nyumba amejifungua yuko bedroom hajui. So hapo ndio alinifukuza. Kaniambia utoke hapa utakukikula hapa tu na kukaa. So nilitoka bila kujua naenda wapi, ndio niliingia street ya Nakuru. Huyo mama mwenye nyumba hakujua umeenda? Hakujua nimeenda sababu dada yake amekuja na yuko bedroom amejifungua mchanga. Sasa mimi huko main mzee yuko. The sister kaniambia nitoke niende. So nilitoka nikaingia street bila kujua mbele na nyuma ni wapi. Were you being paid? Okay. The mama mwenye nilikuwa nakaa naye kwake alikuwa dada mzuri. So kajenga chenye. So nilifeel ni kama niko home. True. Yes. Yani nimepata ile kumbatiwa. So niliingia street bila kujua naingia wapi. Na hapo sasa ndio niliingia nikakuwa chokora. Okay. Inakuta. Siwezi kumbuka. Okay. But you were young. Nilikuwa bado mchanga. Bado ni hiyo duration yote imefuatana. Okay. Nikaingia Nakuru hapa. Nikakuwa chokora kiko nakaa pale Odeon Cinema ama Nyayo Garden. Na life yangu nikajua hiyo ndio life. Because kila mahali naenda kuna mahali ninapata kukumbatiwa, sikujua upendo ni nini, sikujua maisha ni nini, wala kukuwa na wazazi ni nini. Sababu hata pale kwa wazazi ilikuwa bado ni uchungu. Nikaendelea na life ya street. What are some of the things ulipitia ukiwa kwa street? Nilikaa karibu 7 years. In the street, yeah, 7 years? In Nakuru. Kwa sababu nilitoka 2003. Okay. Yeah. Ile kuanza kutoka sasa. So nilikaa in 2000, nikajua hiyo ndio life. Kuna lala pale stage iko saizi, pale railway. Hapo hakukuwa na stage, ilikuwa ni gari ya moshi na stage ya basi. So hapo ndio tulikuwa na lala opposite, juu kulikuwa ni manyasi. Na pale Odeon Cinema, hiyo ndio ilikuwa maeneo ya nyumbani sasa. Kona kula kwa pipa, mangojia saa zile hoteli watu wamekula, chakula zinaenda kumwagwa, tunaenda huko nyuma, tunapewa hizo zenye watu wamebakisha, tunakula hiyo. Kimaliza, kwa kulala ni nje, ama saa zingine nateremka shababu kuna mahali, ukienda ronda, hizi vibanda wakati watu wamefunga, nalala juu. Saa 11 natoka, narudi town. Usipatikane kwa kibanda ya wenye. Na ulikaa hapo 7 years, hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Saba. Yeah. Wow. Hiyo ndio ilikuwa life yangu. Na nikaendelea hivyo. So Sunday ilikuwa ikifika, club Koko Savana ilikuwa. Inakuru. So ilikuwa ikifika Sunday, tunapelekwa jam session. Hivyo tu wenye mwiko na hiyo kikundi. Mnafika jam session, saa moja atapigwa stamp. Akuja shikisha wengine kama watano, munaingia. So nilifundishwa pia hivyo, nikajikuta, nimeingia, nikatoka kwa street, nikakuwa prostitute. Wow. Kwa hiyo club? Kwa hiyo club ya Koko Savana. Na kwa sababu ya uchungu, maisha ya mateso, nilijua life, you have to mess to survive. So niliingia fully, bila kuangalia chochote. Ipo. Na nikaingia pale na nikapata life iko ipo.
Nilingia pale mpaka niko overtake kwenye nilikuta huko. Kwenye walikuwa naogopa. Yeah. Na wale wenye nilikuta huko paka wakaniogopa. Licha si kujua saizi vile niko kwa Mungu nimekuja kujua. Ukijipatiana kwa shetani pia kuna cheo anaenda kikupandisha na kuna mafuta pia kimapepo. Maana wakati nilikuwa nimeingia kwa savana nimeanza kujiuza, nimejua hiyo ndio maisha. Nilianza sasa kuona vitu. Yani ninaona vision but the other side of the of life. Sasa naambia wale wasichana leo polisi watakuja. Naona. Nawaambia kesho kutakuwa hivi. Na maisha ikakuwa hivyo kwa hiyo the other side. Ikakuwa sawa, ikakuwa sawa mpaka ikafika mahali nikasikia I'm tired. Yeah. Nimechoka. Ulifanya hivyo for how long? How many years? Kwa hiyo duration tu sasa bado nikiwa street nimeingia nini sasa duration. Nimetoka life ya kukua kulala kwa uchokora nikakomboa room ambayo ilikuwa Glory Lodge na Chic Park Hotel. So nime change tu hiyo kulala nje but kwa hiyo duration bado ninapitia hiyo lifestyle. So maisha ilikuwa ya uchungu pale. Maana kila mwanaume anakubeba. They do anything they want. Juu amekurokota. Na kwa sababu pale nyuma nilipitia rape. Nilikuwa ninaona ni kama I deserve it. Ni kama maisha yangu inahitaji tu kupitia hayo. Mpaka mahali nilifika sasa nikachoka. Nikaona this is too much. Maana mtu anaweza kubeba akutoe Nakuru. Akupeleke maeneo ya mbali nje ya Nakuru. Akumesa na kutupe kwa street. Tena uanze kustruggle usiku ni kwa giza ujui penye umewachwa. Ni kutafuta njia kwa miku. Urudi Nakuru town. Sasa kuliendelea hivyo. One time nikashikwa na polisi. Kapelekwa rumande. Nikakaa rumande hapa Nakuru for 2 weeks because of loitering. Na wakati nilikaa pale, one madam akawa ananisaidia kunishauri jusi kupata hayo malezi ya mimi nilijua maisha yangu ni kujitegemea na kujisurvive. Yeah. Niko na swali. Yeah. Ila time yote uko kwa street. Yeah. Ulifikiria kuangalia mama yako kwenye yako ama hauko unajua bado? Sikutaka kwenda hata sijui ni wapi but sikutaka kwenda kama sija fanikiwa. Okay. Jutari yule ameniambia maisha pale si mzuri. So I'm trying my best niende na kitu pale. Okay. Na sitaki pia nikienda pale nimwambie nilikuwa kwa hii maisha. So niliendelea na hayo maisha ya Koko Savana. Na wakati unakutana na marafiki wengine wa street unasahau kile ulikuwa unataka kufanya. Kwa sababu maisha haikukua tu kukaa hapa. Leo mnaweza zurura Nakuru. Kesho tuzurure Nairobi. Ilikuwa ni ya kuenda town up to town. Town. Unafika Nairobi yote. Unaingia basi tu. Ukiingia tu basi unaenda. Mimi nilikuwa nikiingia basi ninaenda tu. Naweza enda hata nilienda paka Kampala. Nishawaienda paka Kampala na basi. Na nikaingia Mash, nikapelekwa paka Kampala. Hiyo maisha ilikuwa imenichosha. Ilikuwa imenichosha sana. But sikukuwa na otherwise. Yeah. So tuliendelea hivyo. Kafika Busia, karudi. Kafika Nakuru. Nashukuru Mungu sababu ya upendo kuacha niangamie pale. Kwa sababu ya siku kama ya leo. So niliendelea na ile maisha ya Koko Savana. So hiyo wakati ukiwa remand, ulisema kuna mtu alikuwa anakushawishi huko? Yeah. Yeah. Prison. Nikiwa prison yule madam aliniongelesha sana. Na wakati nimfungulia ukweli, nione kama nitapata msaada. Wakati walisikia baba ni mwanajeshi, hakuna mtu alikuwa anataka hiyo kesi. Kwa nini? Juu nimeenda polisi nikaripoti. Nikaenda paka ile police station ya Lanet nikaripoti. Walikuwa niambia kama ni jeshi. Walikuwa wananituma tu hivyo. Juu nilianza na pale, nikaenda town. So wakisikia ni hiyo inapotelea hivyo. Wanajeshi hapana. So ilinyamaza tu.
na ikende. Wow. So ukaachiliwa? Nikaachiliwa after 2 weeks, nikaletwa, nikapigwa bondi ya 500, sikukuwa nayo. Kambua nioshe hapo kotini, nikaosha, nikamaliza, nikaachiliwa. Kati niliachiliwa hiyo jioni kwa sababu sina makao, nizienda kwa room bila pesa, nikashikwa tena hiyo jioni. Nikarudishwa rumande. Rumande sasa wakaniambia inaonekana wewe ni mtoto mchanga. Unatakana uende juvenile. Nikauliza mmoja wao kwa sababu sikusoma, nilisomeshwa mpaka class 5. Nikauliza juvenile ni wapi? Kaniambia huko ni kwenye wale watoto watukutu wanapelekwa. So I told the madam mimi si mtukutu. Ni hali yangu inanifanya nikuwe hivi na sina mbele na nyuma. So nilikaa tena 2 weeks rumande. After 2 weeks nikaachiliwa. So kuachiliwa ndio nilikuja nika change town. All right. Our time is very, very much spent. We are coming to the close of this show, but we are not done with this story, meaning we will continue again next week. Please tune in next week so that we can finish this story together. It's quite touching, but most of all, it is assuring us of God's love, because clearly God has done a wonderful work in her life. And so join us next week as we hear the wonderful turnaround that she went through and how she got to where she is today. I'll see you same time, same place next week. Have a great rest of your week. Bye-bye. Just